Yes. Kwa hiyo umekuwa kama mrembo sana. Sasa si unajua I'm the first end of the next governor of Nairobi sasa. Sasa sikia. Uhum. Uhum, anajua hii maneno ya kukata watu 40%. Uhum. Hii mtu inaitwa Kamau hata naenda kumuona saa hii. Uhum. Wamemwekea fitina na Esther Basaris, yenye ujawahi ona. Uhum. Hata si Kamau ameniambia, nimeambiwa Murang'a kutano ilifanywa kwa nyumba. Uhum. Kama kunaenda mbaya. Uhum. Uhum. Okay. Alafu huyu Kamutu alifuta kamereta ya wazote zile zilipo kwa Kamau. Nisimu ya mtu likuwa nakata. Sasa utanaenda kuona Kamau. Haya, mtu nibrief basi. Aha, nitakubrief. Tunataka hata eji ya kuwe brief. Kwaache kuwatana na hiyo kesi ya Nairobi kabisa. Hello? Ndiyo. Hata kuna story alikuwa ananiambia ya Chitembwe. Naenda hako suna. Unaona mahali niko sahi niko ingine tunaitanga 011 tu hapa. Chitembwe amefanya nini? Next ni hapo Clubhouse naenda hapo mbele. Chitembwe amefanya nini? Kuna kitu hiyo ya Chitembwe bila alikula pesa. Kuna kitu alikuwa anajaribu kuniambia. Na ile ya kumpiga mti. Hiyo nitaenda hapo saa hii. Unajua sasa Kiari ame kodi Kiari ya ongei na watu. Amekodi Kiari kabisa. Aya, utanipigia basi. But you also look nice. Unajua when mtu api when mtu api lakini nakupenda sana. Mimi najua. Lakini unarudi unasahau unaniweka deputy governor. Hakuna shida. Wewe ni ndani, nimekwambia mambo yangu na wewe, hata kama unasema mshongo ni mtu mbaya, sijui ma recording, sijui kuandika. We used to record cartels. Kuweka mambo ya public confidence, not friends. Tumeanza kuongea na wewe, this is the 7th month. Umesikia mambo yangu na wewe mahali? Aya. Wacha nikuonyeshe matiti. Hebu fungua. Napo sitaonekana kama sisi naona kuna kamera hapo juu. Hiyo hapo. Kwani inaogopa? Inaogopa na nani kama? Fungua mashini nione. Ni tamu sana inakaa. Hebu fungua. Na wewe ndiye hatari. Sasa? Sasa mati yake ya chukui siku yake. Unajua kwa kasi sekretari yako. Niambia mati yake ya chukui siku zake. Haya, wacha tuombe Mungu kama kwa Jumapili itatusaidia tuone. Umefanya hili? Almost. Submissions huko. Submissions. Lakini kule I think they follow the law. Kule they follow the law. Hapana, huko ni law, huko ni law. Ni law. Huko hakuna hiyo mchezo. Hawapendi aibu. Hiyo ya kuchukulia kwa choo hakuna. Huko hakuna hiyo mchezo. Kabisa. Naenda mengu. Ni wapi wamechukulia pesa kwa choo? Utafiro hakuna watu wa kuingia kwa choo. Kuna mali walingia kwa choo? Ah,
tunajua chizaku anachukulia kwa choo. Kuna pesa anachukulia kwa choo, nimekumbuka. Huko hakuna choo ya kutu. Hata hiyo buchelule anachukulia kwa choo. Eh? Hiyo buchelule pia anachukulia kwa choo. Chitembwe, akajaribu kuweka mshalule kwa shita. Sasa, mi naenda Meru kesho. Niko na matanga. Pole, nani amekufa? It's the uncle of mine who died. On Meru wapi? Hapa Egoji. Sawa, sawa. Amasi usafiri salama. Tasafiri? Lakini kuna function tunaenda na nani na Evans. Kuna mzungu anaoa ni leve eh? Huko na UK, si tuende huko. Tuende ni huko, tuende tuonyeshane kila kitu. Sawa. Hata tujirekod. Tukule si tu, kuna kujirekod lakini tukule inaitwa os. Tukule kiapo os. Tukule os. Sasa kwa badala ya kuwatch TV wasijui afadhali kukua na kapornografia yako. Eh, kabisa. Sawa sawa, wacha niende nione huyo mtu nikwambie. Okay.